Neno love kwa Kiingereza ni moja ya maneno magumu sana kutafsiri au kueleza kwa haraka. Lugha ya Kiyunani imeelezea upendo katika maana kuu 4 tofauti: eros, phileo, storge na agape. Eros ni upendo kati ya mume na mke. Ni upendo kati ya wapenzi wawili. Kwa lugha ya Kigiriki maana yake ni tamaa, ila Waswahili na Waingereza wanasema ni upendo. Ndio maana nilikwambia ukisema nakupenda, Mgiriki atakuuliza kwa upendo gani? Unaposema ni eros, anajua huyu anataka awe mume wangu au mke wangu. Kwa hiyo ni upendo baina ya wapenzi wawili, sio nje ya ndoa. Ukiangalia vizuri ni upendo wa kimwili unaohusisha kugusa, unahusisha touch, sight, sound, taste and smell. Vitu hivi vinaambatana, na ndio maana naambia mabinti usikubali kuguswa na mtu wa jinsia tofauti, kwa sababu utazaa eros kabla ya muda wake. Ndio maana Biblia nasema msiyachochee mapenzi kabla hajaona muda. Kwa hiyo unapokubali kuguswa unaingia kwenye tatizo, na ukishaingia huko wewe sio wa Yesu, umeshamwacha Yesu. Lakini sight ina maana mara nyingi macho ya wanaume yanapoona wanawake, ndio maana unaona hata kama amepishana na mwanamume au mwanamke lazima ageuke. Kwa nini anageuka? Eros inavutwa zaidi kwa macho, kwa sababu utaona ni mweupe, utaona ni mweusi, utaona huyu ana sura nzuri, utaona. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni kuvutwa na sura, kitu kinachokuangamiza pia. Lazima ukubali uvutwe kwa sura ambayo haitakuwa mbaya kwako, hata ipate kunyanzi na kuzeeka, bado iwe ni ile ile. Eros itakuwa imesimama. Maana namna nyingine ya eros ni sound. Kuna watu ambao akisikia tu sauti ya msichana au mwanamke inamchanganya. Na nyingine ni smell. Nilisema hapa kuna wanaume anasikia harufu ya mwanamke na anajua harufu ya mke wake. Lakini uwe na akili nyingi, sio kikwapa. Mwanamke aliyeoga bila kujipaka perfume, kuna harufu ambayo unamfahamu kuwa ni ya mke wako. Sasa kuna kitu kinaitwa silent features of eros. Eros utaitambuaje? Ni upendo wa kimwili zaidi kati ya aina kuu 4 za upendo, unahitaji kufikiri kwingi. Tabia nyingine ya eros ni upendo wenye wivu. Mkishaingia kwenye mahusiano, wivu.